na pia katika mtandao wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi katika mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na pia @OJ Samson. Na tunaanza kwa taarifa kuwa Bunge la kaunti ya Uasin Gishu limesema halitapiga kura kupinga ama kuunga mswada wa marekebisho ya katiba. Hilo ndilo bunge la kwanza miongoni mwa zote 47 kujiondoa katika mjadala wa BBI. Madiwani 27 walipiga kura kukumbatia ripoti ya kamati iliyopendekeza bunge kutojihusisha na BBI, huku 19 wakipinga ripoti hiyo. Kufikia leo, mabunge ya kaunti 43 yaliunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba, huku kaunti 3, Nandi, Elgeyo Marakwet na Baringo zikipinga. Na katika taarifa ambayo imekuwa